inapita kisha sensi fizo. Naya kamati, ima rizu rizu nazo wana. Ah. Alo CMP, nipe hali ya kwetu Beni. Ongea kwa kifupi, huko nyumbani wesi mgeni. Dio, niko nyumbani, huku Beni hali mbaya. Hatuende tena shambani, mawaji yanapitia. Oh, pole sana, mimi ningali hapa Kinshasa. Kwenye TV hapo jana, mambo mbovu mbaka sasa. Ndugu yangu, ye niliona ingekuwa muhimu utoke Beni. Ukizubaha utapona, unaweza chindwa kwa mawafulani. Kutoka Miss Toki, ndakufa kama uzalendo. Waje na mpanga wala mkuki, jesui Beni na upendo. Hakuna Kongo bila Beni, Beni bila Kongo. Kinshasa hako ni kwa nani, Beni kitoke tacha pengo. Tike makambo wana, kuna kubozana na zamba. Ozole la neti mwana, tika bilo kwa pamba. Na zoli inga na die poto, yo makanisi na ubeni. Soki olingibo boto, sikoyo ozole la nini. Acha lingala buwana, ongea Kiswahili. Unozongea kinande teno, napungukyo na akili. Mini lizanu ngelisemo, tatetea kwa fiongozi. Beni wayongoze feme, sikuwe mahali pa mawaji. Beni wayongoze feme, sikuwe mahali pa mawaji. Alin ni vipi kule kwetu Beni? Nijulishe CMP, waliua tena nani? Hapa Beni washachinja, na mwenye aliponyoka wakavunja. Wanavaa kininja, maisha ya mateso tushaonja. Kweli pole, ndugu zangu pole. Pole itoshi. Kwa kweli pole, Beni pole. Watoto wa mungini wanaua watoto wa mungini, kisha mnalia ni watete. Jana waliua 40, leo wanachinja 50. Amani gani wawalete? Nilisikia eti mlifukuza ta Monisco. Amani hawaileti mambo hayo kwa wahiko. No, sio watoto wa nyumbani, ni watu wa nchi za kigeni. Wakisedilwa na watu fulani kusudi watukoseshe amani. Kidole na umia ila kichwa haijali. Beni tunangamia lakini nyinyi hamtujali. Acha kwanza ni kuulize, aseme wanachinja watu kule kama nyama. Ndiyo. Na wanazika watu na wangali wazima. Ndiyo. Unamkumbuka baba kakule? Ndiyo. Mzee Chongo na baba kasereka. Ndiyo. Alafu mama Paluku na mama Masika. Ndiyo. Wote waliuawa bwana mtoto akinyonya wakati mama amechinjwa. Acha. Oh. Ah. Tumeongea mengi lakini vocha imekwisha. Viongozi njoa wapendi, hii mambo inapitisha. Si j'étais un élu, je pouvais en parler au parlement, en proposant des édits pour qu'on vive aisément. Acha kifaransa, français aijenge inchi. Nyi mnaenjoy huko Kinshasa wakati wanateseka wananchi. Sirani nanipanda. Kwanza kata simu yako, watoto wako si unawapenda, usiwatumake kwa babu wako. Si j'étais un élu, je pouvais en parler au parlement, en proposant des édits pour qu'on vive aisément. Alin ni vipi kule kwetu Beni? Nijulishe CMP, waliua tena nani? Hapa Beni washachinja, na mwenye aliponyoka wakavunja. Wanavaa kininja, maisha ya mateso tushaonja. Kweli pole, ndugu zangu pole. Pole itoshi. Kwa kweli pole, Beni pole. ACDH.